Mambo vipi mtazamaji? Leo bana tuko ofisini hapa kabisa kwa Dotto Magali. Tunafuata mpaka nyumbani. Ofisini kwa Dotto Magali, mtoto wa mama Kizimkazi. Kizimkazi na picha iko hapa. Utaitwa yeye. Tuna picha ya mama, tuna picha ya baba mzee. Eh. Tuna mwani mzee siku zote na miaka yote. Inakuaje lakini? Safi. Kwema. Kwema. Eh. Hawabagui. Hawabagui yani. Hivi kuna watu walikuwa wanazungumza maneno mengi bwana wakati ulipofika China kule, kwa sababu tunaona wafanyabiashara wamekuwa ni wengi ambao walienda, lakini nakumbuka miongoni mwa watu ambao walienda kule na wakatikisa Dotto. Yaani ngoja nikwambie, mimi ni mtu wa watu. Kama nikiposti hata agiza tu dakika mbili tu, followers Mwamposa, like Chama cha Mapinduzi CCM. Followers Mwamposa, like Chama cha Mapinduzi CCM yote. Ndio utajua, sawa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa watu. Yaani mimi hata niseme sasa mashabiki wangu naombeni 1000 mpaka jioni na milioni 400. Kila shabiki usitoe 10,000, toa 1,000 tu. Wow. Hata wewe na uwezo wa mabii, toa shilingi 1,000. Kuanzia sasa hivi saa ngapi? 5. Saa 5 shuka saa 4:30. Sawa. Paka saa 2 usiku na milioni 200 kwenye akaunti yao. Ishafika. Nimeona my friends wenzako pia naweza kusema nitumie kauli hiyo. Watu ambao wamekufanya kazi kama yako pia. Nimeona juzi ya Mwijaku pia alizindua nyumba yake na nini. Tambo zikani nyingi kweli. Dotto, lakini kwenye haya mambo ya tambo hatukuoni pia. Ile ulichukuliaje pia? Dogo wangu bwana, mimi mtu wa mjini bwana. Mimi ya mjini yote najua. Sawa, ndio nikaitwa mtu wa mjini. Wewe ni dunia inanisikiliza. Eh? Dunia inanisikiliza. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu tu eti nimejenga nyumba milioni 100 ngapi, subi ngapi? Milioni 1.5. Location kwanza ya nyumba imejengwa wapi? Kigamboni. Sasa wewe una akili. Kigamboni kuna nyumba ya B. Kigamboni kuna nyumba ya B sasa. Sawa, imejengwa soba. Alafu sasa ukijenga nyumba, kabla hujajenga nyumba unaenda kutafuta kiwanja. Kuna serikali za mitaa, mjumbe, diwani. Kwa hiyo lazima kwanza watu wakuone, wakujue. Sawa. Wewe unatuambia tu unazindua soba, hata mjumbe hujakumheshimisha au hujamuona, au diwani au serikali za mitaa, mwenyekiti. Huyu mtu fulani anazindua nyumba, ulionyeshwa hata mwenyekiti? Waona kusema. Sasa, sio ulionyeshwa tu sijui nani. Nani yani wala watu ambaye akili zake na yeye wote zinaendana. Harmonize alikuwepo. Ndio akili zake na yeye zinaendana. Eh. Wewe unafungua, wewe usifanye mchezo. Chimba tu kisima hapo, anzisha tu madrasa ati hapo. Au anzisha tu jamani leo nasimama nasoma tu nahubiri injili. Mwenyekiti lazima umuone, akuruhusu. Lazima awepo. Awepo. Wewe usisimame babani kupiga kelele kuhubiri injili. Hapo ahubiri injili. Mwenyekiti anakutoa mwenye mtaa wake. Sawa? Kwa hiyo pale lazima angewepo mwenyekiti, atambulishwe, apewe heshima yake ya kile kitongoji. Kama kuna mgeni mpya kaingia, bwana nani na kipara chake kaka kibaraza cha kamali. Watu wanasema alinunua fakabomoa pale. Sijui hizi. Siniuliza habari hizo bwana. Okay. Watu lakini wanauliza sasa Dotto tegemee hili sasa yeye atuondoshe vitu kama. Mimi veterani, nishakwambia mimi wa mjini, sina mambo hayo. Mtaonekana nilichelewa. Huyu hapa Isa Mweusi Kalami, huyu hapo mwangalieni. Anajenga kila siku na atangazi. Kila siku akiamka asubuhi lazima apitie site. Isa aje huko pia tutajiri. Tajiri hebu njoo akuone. Hebu Isa aweke saa hizi kitu. Unaona huko? Dotto sogea huko. Huyu hapa, huyu mnamuona huko. Tajiri yako afanani na hela Mweusi ndo zake tena. Hawa ndo wa kweli kwenye inchi ya mama Kizimkazi. Na hapa ipo. Sawa. Hawa ndo wa kweli. Huyu kila siku anajenga, anauza. Na aje kuambia kajenga nyumba habii. Na kila siku ndo anajenga kuliko kuna bahari Tegeta, Ununio, bahari bichi, sawa, Goba wapi kote huko. Mbezi bichi, kote ndo kila siku anajenga kwenye bahari na hajawahi kuambia bi. Isa inakuaje? Safi sana, mambo vipi? Safi. Bwana, jengo la mmoja kupia umeliona vipi? Wewe ndio nimeona. Okay. Usirudi nyuma wewe mwambie endelea. Ujenzi unagharimu vipi? Jengo la ukajenga nini wewe? Wewe utaondoka. Lile jengo umeliona. Usio kaniambia mtu kajenga. Unajua mimi nishatoa maoni yangu Kama umeangalia nadhani yako treni unayaona. Lakini ni vile nimesema yaani unamchochozaji yule hajajenga kwa Kigamboni kwanza si location ya kusema B. Kigamboni wanajengaga watu hapa milioni ngapi pale? Hebu taje kiasi. Ngoja nikwambie kwa uzoefu. Unajua mimi ni mjenzi najenga. Kwa hiyo thamani ya nyumba yako, thamani ya nyumba yako inategemea vitu vitatu au viwili. Sawa. Cha kwanza, nyumba yako iko location gani? Yaani nyumba iko eneo gani? Kigamboni jengea. Sasa Kigamboni kuna kiwanja tena unanunua. Mwandishi wa habari soko. Kwa hiyo kwa thamani ya Kigamboni umeshanielewa. hawezi kufananisha na thamani labda ya mwambie unaojenga wewe Mbweni Tegeta kila siku ununio wazo Masaki ni cheap ni ardhi ya ni watoto wa chuo wanaenda kujenga Kigamboni. Alafu pia sasa ile location mwenyewe aliyojengea ni ukiangalia majirani wanaomzunguka ni kama squatter area. Yaani pia unajua katika ujenzi lazima unaangalia majirani wa aina gani. Umeelewa? Na ndio maana majirani hawajajitokeza ni sehemu ambao watu bado. Kwa hiyo umeona lakini nje ya hivyo na thamani aliyoitaja ya nyumba husika ni kubwa. Nadhani hiyo amefanya tu labda watu washtuke lakini si halisi. Na kipara chake kilikaa kibaraza cha kamali. Sasa atamshtua nani moyo? Mtazama pale sasa ni kama kiasi gani imetumika. Kwa mimi utaalamu wangu wa ujenzi unajua nishasema ni milioni 150. Unasikia kazi? 150 ambayo mimi ninayo kwenye simu. 150 ninayo kwenye simu. Kama unabisha tu tukatoe slivu ya benki uangalie. Hizi simu mbili. 150 ukijumlisha yana kiwanja, yani thamani yake halisi ile nyumba ni milioni 200 haizidi hapo. Lakini sasa tungeibeba ile nyumba, umeelewa? Tukaileta labda Mbweni. Nyumba ingekuwa na thamani ya milioni 400, 300. Umeelewa sasa? Eleweni. Bado hajafika. Yaani thamani ya nyumba itokana na eneo. Kwa hiyo nyumba ungeibeba ungepeleka Mbweni ingefika milioni 300, 400 kwa sababu Mbweni eneo kama ile ukitaka nyumba nzuri siku ya mita 1500 ngapi? Wenye kazi zao 150 milioni 100. Huyu kila siku asubuhi tunapitia site nyumba 3, nyumba 4. Analipa karibu mafundi takriban 3000. Unakuja kutuambia habari za kujenga. Yule kajenga soba. Serikali za mitaa ulimuona kuja kuzindua nyumba kumheshimisha diwani au mjumbe wa mtaa alimheshimisha mtu yeyote kwa kuzungumzia pia space ya nini ni dogo nakwambiaje yule bado yani kwa mtu ambaye wa mjini kila siku unaomba mitandaoni maana yule anaomba kutwa ajui hata saa ngapi saa hizi yeye anakupiga kirungu angeangalia kwanza na maneno anaongea. Tuulize vitu vingine bwana hapa tunauzaje magari sasa. Nimeona leo pia kwenye ameonesha kadi zake za gari. Watu walikuwa wanasema amekopa amepeleka benki lakini ni bora leo kavionesha pia. Hebu usiulize mambo ujinga bwana hayo bwana. Kadi ya gari hata unaweza ukawa nayo na gari ukauna. Sawa? Kadi ya gari hata unaweza ukawa nayo na gari hauna. Si unaweka tu jina lako unachapisha unalipa TRA. Gari langu linakuja kesho kutwa. Vipi mdogo wangu bwana? Unashtuka mshtuko magari. Leo ndo aonyesha kadi ya gari. Siku zote alikuwepo wapi? Hivi zile kama bei gani zao kuzangalia gaza za moja kwa moja. Hebu tuache. Njoo tuna magari mengi sana. Njoo uangalie. Tunavunja na kuuza jamani. Njoeni. Mwanzo unatuchosha. Bwana tuulize kati tuweka mjini. Leo tutatembezwa na influencer Dotto Magari. Jamani watu wangu sasa nimerudi Dotto Magari. Kwenye uwanja wa mama Kizimkazi na hapa ipo. Hebu kamera pita kule mbele. Mje jamani mje. Jamani mje sasa Jumatatu njema tunavunja tunakopesha joeni. Dotto familia mama Kizimkazi na hapa ipo. Nimerudi kwenye uwanja wangu. Tunavunja tunakopesha njoo huwe na sekta muhimu. Gari hizi hapa zimejaa zinakusubiri nyinyi wateja. Gari zote za Kijapani chagua unaotaka wewe. Haya wale watu wa pia box. Box mnanisumbua sana hii hapa.